80s Vibe series. Right. Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi cha 80s Vibe series ambacho mnaletewa from 80s Vibe Media. Leo yani nina furaha sana kupata ugeni kutoka kwa kaka yangu, one of my heroes ambao wametubebea flag yetu ya Tanzania, ndugu Juma Ikangaa. Sasa tutaongea machache. Najua wengi wenu mlikuwa mjui mambo mengi ambayo leo atatuletea ili kwamba mumjue vizuri Juma Ikangaa ni nani. Kaka yangu Juma Ikangaa, karibu sana kwenye studio zetu, karibu kwenye kipindi cha 80s Vibe series. Sasa mimi sina mengi, lakini kuna machache ambayo nilikuwa nataka tudiscuss leo. Utuelezee kidogo ulianzaje, ulifikia pointi gani mpaka ukajua una talent hiyo kwenye riadha, na sijui kama kuna mtu ambaye alikusupport mpaka ukafika kiwango hicho ulichofikia, ambacho wengi tuko fascinated, tunataka kusikia kutoka kwako. Karibu. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye neema kubwa na neema ndogo kwa kuweza kukutanika mimi na wewe kwenye kipindi hiki cha 80s Vibe katika siku ya leo, tukiwa na afya zetu zilizo nzuri. Sawa. Mimi mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, na ni mtu ambaye nilienda shule enzi hizo miaka ya 60. Shule kipindi hicho zilikuwa chache na zilikuwa mbali na kwenye majumba yetu, kwenye kaya zetu. Sawa. Kwa hiyo shule ilikuwa tunaifuata umbali mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni kuamka alfajiri na mapema ili uende shule. Kwa wale ambao walikuwa wanapenda. Na ilikuwa ni naweza tukakusanyika wanafunzi 5, 10 hilo kwenye hicho kijiji. Basi inabidi muamke hiyo asubuhi na mwanze kukimbia kwenda shule. Wewe unafikiria kwamba unakimbia uwahi shule, kumbe automatically unafanya mazoezi ambayo yanakuja kutujenga baadaye katika nyanja za kimataifa, kama ambavyo imetokea kwangu na kwa wengineo. Sawa. Na wakati ule tukienda shule hakukuwa na viatu, tulikuwa tunaenda peku. Mbigiri zetu, miba yetu. Lakini alhamdulillah siku zilivyoenda yote ikatukomaza, na siku zilivyoenda basi tukavaa viatu. Hata hapa tulivyokaa tumevaa viatu. Sawa. Sasa kakangu, naona umetuelezea vizuri the way ulikoanzia, very humble beginning, na sasa nafikiri baadaye ikafika kwamba mko shuleni. Sasa walikusupport kwamba ni mwanariadha, ama ulianza mambo ya kujiunga kwenye kukimbia ukiwa shule kabla hujafika kwenye professional career yako ya riadha, ama ilikuwaje mpaka ukafikia sasa kwenye professional hiyo ya riadha? Wakati tukiwa shule kulikuwa na kipindi aidha wiki mara 2 au mara 1, kipindi cha PE, Physical Education and Sports. Ninavyoelewa mimi na hata wewe na wengineo na wale ambao walikuwa hawajui, napenda niwaambie kwamba elimu na michezo vinaenda pamoja. Sawa. Kwa hiyo kwa wiki katika ratiba ya shule nzima kwa wiki kulikuwa na vipindi vya michezo labda mara 2 kwa wiki. Nakumbuka mimi ilikuwa ni siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Wow. Hiyo ni shule nzima. Bado kuna vile vipindi vya PE vya kawaida vya darasani kama vile hesabu au jiografia au
hisabati, science scheme, madarasa kwa madarasa. Ndio. Kwa hiyo kulikuwa na vipindi vya namna hiyo vya michezo. Na kulikuwa na walimu ambao walisomea michezo na wao wenyewe walicheza na ni walimu wa darasani pasei wa chaki. Kwa hiyo siku mnapoamua kwenda labda darasa na darasa au darasa hilo la kwenu peke yenu, labda wiki moja kabla, huyo mwalimu atafundisha sheria labda 17 za mpira wa miguu, atafundisha labda sheria za riadha, atafundisha sheria za volleyball. Kwa hiyo wiki inayokuja anakwambia yale mliokuwa nawafundisha darasani tunataka kwenda kiwanjani tukayatekeleze, tuone nani ambaye alielewa. Okay. Kwa hiyo kwa mwanzo huo unakuwa umeelewa kitu hicho vizuri sana, au mchezo huo umeuelewa vizuri sana, sheria zake, kanuni na taratibu zake. Ndio. Kwa hiyo unapoenda kufanya mazoezi unatekeleza kile kitu kwa usahihi. Wazungu wanasema practice makes perfect. Yeah. Lakini mimi nasema perfect practice makes perfect. Utakapofanya hizo skills utakapozipata kiuhakika kabisa. Kwa hiyo hata kile unachokwenda kufanya unapokwenda kushindana, matokeo yatakuwa ya uhakika zaidi. Ni kweli. Unajua umesema kitu ambacho ni kitu ambacho ni very important, kwa sababu kwa kuwa na kile kipindi ilifanya watu wajue talent mapema sana tangu wakiwa primary, sababu anawaona kiwanjani na anamwambia wewe, hii hapa you are good at this, you are good at this, kazana hapa. Na kitu hicho nafikiri kwa mfano kama nchi yetu nafikiri walikiona mapema sana, especially kipindi cha baba wa taifa. Hakikisha kila shule kuna uwanja wa mpira. Yes. Kuna uwanja wa basketball. Unaweza kuta saa nyingine kunakuwa kiwanja kingine kidogo hapo chachu mtatumia wakati mwingine kwa basket, ama mtatumia kwa handball ama kwa nini, lakini all those sports were there. Hiyo uliosema mkuwa na mwalimu kabisa ambaye amesomea hiyo, it was really something ambayo mna build for future. Kwa hiyo kulikuwa na walimu wa uhakika. Kama ni mdaktari nasema kulikuwa na madaktari wa uhakika. Mnaweza mkaenda timu moja, yani mnacheza randomly. Hata aliye mfupi, mrefu, atacheza volleyball, atacheza basi, alimradi tu na idea. Lakini mnaporudi timu nyingine, wale walimu sasa wanasema fulani na fulani, kutokana na umbile lako wewe utacheza basketball, wewe utacheza volleyball, wewe utaenda kurusha mkuki, wewe utakimbia mita 100 au 100, wewe utaenda kucheza cricket. Kwa hiyo walikuwa wana to identify according to our body types. Okay. Manake hii miili, kuna hii miili ambayo ni skinny, endomorphic. Very skinny but tall. Sasa wako ambao mesomorphic kama wewe. Unaona livyo tafe, hao ni watu wa vitu vizito. Michezo yetu ni mingine. Alafu iko mesomorphic, yani ya kurusha kwa mfano mkuki, sijui discus, shot put. Kwa hiyo walimu wale wanasema wewe na wewe utakimbia mita 100, wewe na wewe 200, wewe na wewe jumeikangaa utakimbia labda mbio za kati, ambayo kutokana na umbile lako. Kutokana umbile na mwili wako jinsi ulivyo. Naona ndio maana walikuwa hawakosei, ni watu waliosoma physical education and sport. Yes. Sasa na wakati ule sijui leo inakuwaje. Wakati ule kuna kitu kinaitwa soft infrastructure. Miundombinu laini. Miundombinu laini nafikiri wakati ule kwenye mashule ilikuwa inaeleweka. Ile miundombinu laini ni sera ya michezo kwenye mashule ilikuwa inasemana. Wakati ule niona kwamba sera ya michezo ilieleweka. Na wachezaji wazuri wa miaka hiyo ya 60, 70, 80, 90, 2000 walikuwa wanatokea. Kwa hiyo kulikuwa na miundombinu ya uhakika. Sera ilikuwa inaeleweka, ambayo ndio dira sahihi, ndio guideline. Alafu miundombinu ilikuwa, viwanja vilikuwepo. Leo mimi na wewe tukianza sasa hivi tukitoka hapa, tuzunguke ile eneo la Kunduchi hapa, tutakuta primary, hatuwezi kukuta running track.
hatuwezi kutafuta. Hamna hata kiwanja cha mpira. Zimeenda wapi? Wanacheza tu wako gorofani, wakishuka chini wanaenda nyumbani. Lakini ni kwamba tuliteleza mahali fulani, inabidi turudi. Kwa sababu nchi hii kama tusipotekeleza issue ya miundombinu, kwa kweli kushinda kwetu na kupata machampions wengi tatizo. Hata ule mchezo ambao watu wanaupenda zaidi ambao ni mpira. Lakini bila kusahau mchezo wa mama wa michezo yote. Mchezo wa mama wa michezo yote ni kukimbia. Ukicheza mpira lazima utakimbia. Ukicheza volleyball lazima utakimbia. Cricket lazima utakimbia. Kwa hiyo kumbe mchezo wa mama wa michezo yote ni kukimbia. Kwa hiyo kule Zanzibar mimi nawapongeza ile serikali kwa sababu nenda New Amani Complex stage. Kuna running track. Kuna sehemu ya kukimbilia. Kuna viwanja vingine vya ziada. Na sehemu zingine kote bado wanajenga vya kukimbilia. Kwa hiyo na huko bara nako nimeona to follow suit. Ni huko bara nako naona wanajitahidi. Kuna wengine jenga Arusha, sasa sijui kama ile njia ya kukimbilia wataiweka ambayo ndio wakimbiaji. Mwingine Dodoma, mwingine sijui wapi. Kama hukusahau ni mchezo gani katika taifa letu ambao uliitambulisha ramani yetu katika dunia? Ambao ni riadha. Ni riadha. Nakumbuka dakika hizi 3 na sekunde 32. Nakumbuka wewe Philbert Bayi kwenye mashindano ya jumuiya ya Commonwealth ya Christchurch, New Zealand. Only 3 minutes. Ndio tukaja wengine na sisi wengine na sisi wengine na wengine na wengine na wengine. Lakini inspiration wakati ule ilikuwa ni kubwa. Nafanya mazoezi lakini unasema nataka niwe fulani. Mimi binafsi wakati ule nilikuwa nasema nataka nikimbie nije nilikuwa namsikia Mama World. Okay. Abebe Bikila. Mama World Abebe Bikila wa Ethiopia. Keino, Kipchoge Keino. Wakina John Akiabua wa Uganda. Wakina John Akiabua. Wakina Philbert Bayi. Alikuwa anaruka viunzi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni inspiration kwa sababu unaona kabisa watu wanatangaza taifa lao kupitia michezo kwa sekunde 40. Kwa sekunde 40 tu. Umeshaweka flag pale. Umeshaweka flag, bendera yetu inapepea. Mfano juzi tu hapa kulikuwa na mashindano ya riadha ya dunia yalifanyika Cairo. Kuna kijana wetu Sim ambaye alikutana na Manyama Junior kule Istanbul. Ndio walikuwa wanatoka kwenye tuzo bora. Huyo mchezaji wa kwetu alishinda ile marathon. Monaco yule mchezaji wa kwetu alishinda ile marathon ya dunia kule Tokyo. Mabara 7 yeye ndiye akawa wa kwanza. Wow. Sasa hapo unasemaje? Kwa muda wa saa 2 na dakika 8 na sekunde chache. Amazing. Nasikia? Kwa hiyo mimi ninayeongea na hao katika mtiriko huo. Jinsi ya kupata wanariadha ndio utaratibu huo. Na ndiko nilikuwa shortcut. Hamna shortcut. Na ndiko sisi wengine wakina Juma Ikanga tumetokea hapo. Tumetokea huko tukaja kwenye mashindano ya UMISETA. Sawa. Tumemaliza UMISETA, tukaingia kwenye mashindano ya riadha ya taifa. Tumemaliza, tukaingia kwenye mashindano ya majeshi. Nasikia? Na baadaye tukacheuliwa kwenda kuwakilisha kwenye mashindano mengine makubwa. Kwa mfano mimi nilishiriki mashindano ya kwanza kabisa, mashindano ya pili ya nchi za Kiafrika yamefanyika Cairo mwaka 1982. Nikarudi na medali ya dhahabu. Mchezo wa marathon. Okay. Wiki 6 baadaye, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8. Wiki 6 baadaye nilienda kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola kule Brisbane, Australia. Nikarudi na medali ya fedha. Nilikuwa Mwafrika wa kwanza katika historia ya ukimbiaji marathon kukimbia marathon chini ya saa 2 na dakika 10. Nilikimbia saa 2 na dakika 8, saa 2 na dakika 9 na sekunde 30. Taifa lizima lilishangilia. Hii Afrika hawakuishangilia sana, lakini ya Brisbane waliishangilia sana. Kwa sababu hawakutegemea. Lakini mimi niliweka ile dhamira ya dhati.
Kwa kukumbukizi hawa niliokuambia, wale wa zamani wakina Bai, wakina Mama Olde, Abebe Bikila, Kip Keino, na mimi nataka nije niwe kama wao. Sasa nataka niwe kama wao, mimi nikaja nikakimbia marathon chini ya saa 2 na dakika 10 ambayo ilikuwa haijawahi kukimbia na Mwafrika au mweusi yoyote. Kwa hiyo kwa record muhimu sana hapo. Kwa hiyo kutoka pale ndio tukaanza kuendelea mashindano makubwa duniani kama vile Boston Marathon, New York Marathon, sijui unazo habari hizo kama ni London Marathon, nazifuatilia sana. Tokyo Marathon, Fukuoka Marathon, Beijing Marathon. Ni marathon nyingi ambazo tumekimbia na kushinda, mimi tu na wengine wengi. Kwa mfano jina la Bai ukienda New Zealand haliwezi kutoweka. Ndio. Ukienda Kingston Jamaica lipo. Anasema alivunja ile record ikakaa kama miezi 5 tu ya Jamaica. Ila hii ilikaa miaka 40 na kitu mpaka leo. New Zealand. Hiyo New Zealand mita 1500. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna foundation nzuri ya kusema kimbia mchezo wa mita 1500 uvunje rekodi ya Bai. Lakini mimi kwenye upande wa marathon nilisensitize watu, ndio hao leo huwezi kukaa na rekodi miaka 2, hapana. Miaka 2 mwingine kesho kuta amevunja. Na hiyo ndio inaendelea. Ndio inaonyesha kwamba kuna maendeleo ya huo mchezo. Sasa katika hizo marathon ambazo umekwenda around the world, naona wewe ulizunguka around the globe kwenye every marathon, na unajua huwa zinapokezana, natoka marathon hii mnakwenda hii, natoka hii nakwenda. Najua ni nyingi na ni ngumu kusema which was one of your best, lakini unaweza ukachambua angalau 2-3 ambazo uliona these were one of the best marathon I've participated. Lakini not only that, kuna mtu fulani ambaye ndio alikuwa challenge kwangu, lakini I overcame. Kwanza napenda, ni swali zuri sana. Na napenda niseme mimi marathon yangu ya kwanza niliyocheza nikapata medali ya dhahabu ni yale mashindano ya pili ya nchi za Kiafrika ambayo yalifanyika wapi? Cairo. Ni nchi ambayo nimesoma pia. Nimesoma pale 5 miaka 5. Mwaka 77 hadi mwaka 81 Disemba. Kwa hiyo mwaka 82 niliporudi na nikafanya vizuri na ile nchi walinishangilia sana kwa sababu nilipokuwa nasoma ile nchi kwenye mashindano yote ya kwao nilishinda. Isipokuwa mwaka wa mwisho ndio sikushiriki kwa sababu ya mitihani. Maana mitihani yao kule ni mwaka mzima. Theory miezi 6, practical miezi 6. Kwa hiyo yale ni mashindano ambayo nayakumbuka sana. Alafu nilikimbia na wachezaji kutoka taifa ambalo kiasili ni wakimbiaji wa marathon. Sasa na nimekutajia Mama Olde na Abebe Bikila ni wa Ethiopia. Kwa hiyo wale nilioshindana nao pale walikuwa wa Ethiopia. Sio hao niliowataja. Kulikuwa na mmoja anaitwa Kabede Bacha na Nedi Dereje. Na walikuwepo wa Djibouti, walikuwepo pia wa Kenya. Kwa hiyo katika au vijana wawili wa Ethiopia niliokutajia Kabede Bacha na Ned walikuwa ni wazuri sana na niliwashinda. Na wa Egypt wale walinishangilia sana kwa sababu mimi wanahesabu kwamba mimi ni product ya kwao. Nataka nikufahamishe. Ndio. Wa Kenya hata kama wanashinda marathon hawana uwasili wa hiyo marathon. Ni sisi Tanzania. Sababu tuelimisha. Sisi ndio tuna uwasili. Kama utakuwa unakumbuka, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa John Steven. John Steven Akwari. Kama hujafahamu. Ndio namfahamu yule ambaye alihakikisha anamaliza japokuwa aliumia. Alikimbia peku 1968. Mexico City. Mexico Olympic. Alikimbia peku. Wa Kenya walikuwepo. Hawakufua damu. John Steven wa kwetu alishiriki. Na akamaliza. Wa Ethiopia kama sio Mama Olde, Abebe Bikila, lakini nafikiri ni Mama Olde. Walishiriki, ndio walishindana na John Steven. Japo John Steven hakushinda lakini aliweka kitu aliweka recognition ya aina fulani. Nilisoma sana historia yake. Kwa hiyo
Kenya hawana uasili wa marathon. Kenya ukiniambia ni mita na mbio za kati, mita 1800, 1500, 5000, 10000, hapo nakubaliana na wewe. Lakini hizi zingine ni Tanzania na Ethiopia kwenye marathon. Na Djibouti. Hawa ndio sisi ndio wenye asili ya hiyo marathon. Okay. Interesting. Umemwongelea John Steve. Unajua hata niongea na Philbert Bayi muongelea huyo mtu. Very ni moja kwenye person. Ni icon yetu kwenye mchezo wa marathon ndani ya taifa hili. Kwa sababu amekimbia marathon nzima ya kilomita 42.195 peku na akamaliza. Na nasikia alisema kwamba mimi nitumwa na nchi yangu sio kuparticipate, kumaliza. Japokuwa nimeumia nitakwenda mpaka nimalize mwisho. Taifa limenituma kuja kuanza na pia kumaliza. Sio unaumia unacheka katikati. Hapana. Kwenye hii professional career unaweza kuwa na makocha wengi, lakini unaweza kuwa na kocha mmoja ama mtu mmoja important ambaye uliona huyu ndio alinisaidia sana nikatoka level hii mpaka level hii. Kuna kocha yote ambaye wewe unaweza ukamkumbuka alikusaidia mpaka leo uwezi ukamsahau kwa ushauri ambao alikupatia, ama nyinyi mlikuwa mnajikochi nyinyi wenyewe? Kwanza napenda niseme kwamba kocha wa kwanza kabisa ni dhamira yangu mimi mwenyewe. Sawa. Kama ulivyoweka nadhiri ya kuanzisha kitu hiki. Kuna mtu alikushawishi? No. Na hata kama kuna mtu amekushawishi, pengine ulikuwa unaangalia ile ma TV station, BBC, NHK, ABC, CNN, na ukasema na mimi nitakuja kuanzisha kitu it's a passion, yeah. Sasa hii nyingine ilikuwa ni outsourcing. Kama ulivyofanya outsourcing, kuna watu una contact na nini. Kwa hiyo hao wengine ambao kama ulivyosema makocha, of course huwezi kufanya hiki kitu bila kuwa na makocha wa kukuguide. Na mwanzoni pale nilikwambia mashuleni kulikuwa na walimu ambao waliosomea michezo na wamehitimu vizuri michezo na pia ni walimu wa darasani wachache. Kwa hiyo ule mwanzo ile foundation ya wale makocha mimi kwangu ilikuwa ni sahihi sana. Kwa hiyo wale walimu wale walionifundisha kuandika A E I O U ambao siwezi kuwasahau. Sababu ndio waliweka misingi yote. Wakanifundisha huu ni mkuki, umegawanyika sehemu ngapi, hii sijui ni kurusha kisani, kisani kina uzito gani. Huwezi kuwasahau watu wa namna hiyo hata siku moja. Hao wengine naweza nikasema ni kwamba ni watu waliokuja kusupport ile effort yao ambao wewe mwenyewe na mimi kwangu ilikuwa sio mmoja, walikuwa ni wengi. Kila ninapoenda kufanya mazoezi hiyo kocha labda wa sehemu ya kazini kwangu na alikuwa anamwambia kwamba waite na wenzako more observers kwenye haya mashindano, kwenye haya mazoezi unayonipa. Baada ya mazoezi tutafanya postmortem pamoja. Kila coach unakuta ataobserve kutoka kwangu kenye mapungufu au kizuri. Sasa yale ambayo mtakuwa mnaniambia basi ili nikasahihi ili siku zijazo niwe mzuri zaidi. Sasa kuna swali lingine interesting ambalo napenda kuuliza pia, kwa sababu watu wengine wanafikiri kwamba Juma Ikangaa ilikuwa tu ni kwenye riadha, lakini hawajui pia ulikuwa na professional nyingine kabisa ambao ulifanya kama mzalendo kabisa, kulinda wananchi pamoja na riadha. Profession yako nyingine ilikuwa ni nini? Hiyo profession hiyo unajua inaogopesha unapoitaja. Unapokuja kumuona Juma Ikangaa, kumbe huyu Ikangaa naye profession yake ni hii. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba mimi ni mmoja wapo wa walinzi wa taifa hili, mipaka, watu na mali zao. Pale inapobidi. Sawa. Na
hata wewe hapa ulipo hapa tulipo hapa kuna watu wanakulinda wengi sana tena wamekaa tunasi ajabu hizo frequency huenda zikawa zinaingiliana na huko, lakini sidhani. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo wa walinzi wa taifa hili, mipaka, watu na mali zao, na nina fani yangu ya uhakika sana. Hatupendi na sidhani kama inakuja tokea wale watu ambao ni wachokozi kama alivyofanya Idi Amin. Kwa hiyo kutaka kumjua kina Juma Ikangawa wanafanya nini wakati wanapochokozwa, wamtafute Idi Amin, watafute reference mwaka 1979. Kwa hiyo na mpaka retire ulifikia level gani? Nilifikia rank ya kanali. Sawa. Na kanali ni wanaita Brigade Operation Training Officer. Ni mtu wa operations. Mimi ni mpiganisha vita. Okay. Niliongea na unajua kwa nini nimeuliza, kwa sababu niliongea na Philbert Bayi. Naye alikuwa upande huo, lakini alikuwa upande wa aircraft engineer. Naye alimaliza kwenye rank ya juu kabisa. Yeye alimaliza rank ya Umeja. Mimi nikamaliza kwenye rank ya Colonel. Okay. Kwa hiyo bwana, unaona watazamaji wetu wanariadha walijitoa kukimbia kubeba flag yetu, lakini pia walikuwa wazalendo katika kuhakikisha wanatulinda ili tukae kwa amani. Sasa kuna kitu fulani tena nilikuwa nataka nikuulize, uweke narrative kidogo ili watazamaji wetu waelewe kwamba kuna kitu uliongea kwamba kwa nini wakimbiaji wanariadha wengi wanatokea kwenye hiyo kanda fulani ambao nyinyi mmetokea. Ni kama watu wanaweza kufikiri ni coincidence, lakini kuna kitu specific ulisema wengi wanatoka kanda gani? Hebu tuelezee kidogo. Labda hao wakimbiaji wa mbio za kati na mbio ndefu wanatoka maeneo ya bonde la Ufa, Rift Valley. Kianzia kwa mfano Ethiopia, Eritrea, unakuja Djibouti, Somali, Kenya, unakuja kwetu hapa Arusha nzima kama ilivyo, unakuja Singida, unakuja Kondoa, unaenda Mbeya mpaka South Africa. Hawa ni watu wanaoishi katika maeneo hayo, ni wafugaji. Na miili yao ni membamba, ni warefu, lakini wana nguvu sana. Kwa hiyo yale mazingira ya asili ya uwindaji, ya ufugaji, ya kukimbia hapa na pale, wewe unafikiri unakimbilia kuzuia ng'ombe asiingie kwenye shamba au asiende mbali, kumbe automatically pia unafanya mazoezi pamoja na yale ya shule. Sawa. Kwa hiyo ndio maana wachezaji wazuri wanatokea maeneo hayo kwa sababu ya uasili wao. Hizi mbio za kati, yani mita 1500 mpaka marathon. Na hao wengine kwa mfano kuna hizi sprints ambazo ni ndefu, wanatokea huko pwani kwa sababu ya unyumbufu wa nini? Wa misuli yao. Sasa hao ni watu wa 100 meter dash. Hao ndio 100 meter dash, 200 dash, na 400, ndio maana nimesema mbio mpaka mwisho kwenye 400 hapo. Kwenye 400 hapo. Ndio kwa sababu unyumbufu wa misuli yao ni haraka. Lakini wale wa bonde la Ufa unyumbufu wa misuli inachukua taratibu. Na ndio maana marathon wanaanza taratibu. Jinsi wanavyoenda mwendo unaongezeka. Hiyo ndio sababu hasa. Yani uasili wa kiasili wa maisha ya wale watu kwenye bonde la Ufa ndio unaosababisha wao wakimbiaji wazuri. That is spot on. Unajua hicho kitu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini walikuwa hawajui. Wewe ume break down scientifically ambao it's proven, na tunaona sasa kwa nini imekuwa hivyo. Ukienda kanda ya ziwa utakuta ni watu wa miruko na mitupo. Wengine wanaruka juu, wengine chini, wengine kurusha nyondo, mkuki, kisahani na vitu. Kwa sababu gani? They are naturally energetic. Ni watu wenye
miili mikubwa kama ilivyo kwa hapo. Sawa. Mimi leo nikirusha mkuki nikamshinda mtu wa Mara ambaye ni mrefu ana futi 6 au Mwanza Kagera nikamshinda mtu ambaye ana urefu wa futi 6 nikamshinda mimi, basi hilo ni kosa moja kubwa sana. Itabidi wacheki kama kuna kitu fulani umetumia kuenhance. Sasa nikamsha, lakini ni rare. Ni very rare. Okay. Ume break down vizuri. Sasa nafikiri watazamaji wetu wengi swali ambalo limekuwa likilinga around limeelezewa vizuri scientifically na naona that is very clear. Na sasa career yako wewe watu wangependa kujua pia ulianza mwaka gani, ukaretire mwaka gani, na of course kuna kwa na challenges labda unaumia nini, lakini mpaka the end ulianza mwaka gani mpaka mwaka gani? Kimataifa kama nilivyosema, nilianza kushindana mwaka 1982 Cairo. Na niliendelea mpaka 1996. Sawa. Na ilipofika mwaka huo kulikuwa na promotion zilitokea. Sasa sikuwa promoted. Nikauliza kwa nini, wakaniambia kuna kozi moja hujaenda. Kwa hiyo nikaenda ile kozi mwaka 97 ile namaliza tu kweli nikawa promoted. Baadaye tena nikawa promoted kwenye rank nyingine. Lakini katika uchezaji wangu wote kuanzia huyu mwaka 82 mpaka namaliza ile mwaka 96 niliwahi kupata injury kidogo sana sciatic na mgongoni hapa, na ilikuwa wakati wa Tokyo Marathon. Na waliniambia ni kwa sababu kwanza kulikuwa ni baridi sana, pili speed ilikuwa ni kali mno kipindi hicho, yani speed iliyotumia ilikuwa ni kali sana kupita ambao ulikuwa unatumia kwenye mashindano mengine. Ilikuwa kwa sababu wale washindani nao walikuwa ni washindani wazuri kweli. Wewe imagine ni kama vile wachukue Real Madrid, Barcelona, sijui yani ile timu kuna hizo timu zikicheza ushindani mkali sana. Ushindani mkali. Kwa hiyo hao niliokuwa nao walikuwa ni washindani wakali sana. Japo nilishinda nikapata hiyo sayati kidogo. Lakini uzuri wa wenzetu wale, ile teknolojia ya utibabu ilikuwa ni nzuri, na walinitibu hapo. Na niliporudi nyumbani wakawa wamenipa documents za matibabu, nikaenda Muhimbili. Kulikuwa na profesa mmoja ambaye ni marehemu Profesa Sarungi. Yes. Na walikuwa na mfahamu. Kwa sababu yeye ni mtu wa mifupa. Kwa hiyo wakakuweka referral kwake. Kwa hiyo nikaenda kila mwezi nilikuwa naenda. Baada ya miezi 6 ikaisha, nikaendelea tena bila matatizo. Maana hiyo unajua ndio ilikuwa challenge, especially kwa injuries zilikuwa ni challenge sana. Na unajua zile wakikutibu vibaya tuna career yako ndio inaishia hapo. Ndio hapo. They have to be very careful. Lakini wale wakihakisha walinitibu vizuri, alijua anasema ni nerves kwa sababu ya speed na nini. Alafu hema sio anasema hewa imeingia pale. Basi walipoiondoa mimi nikawa. Sasa yani unajua tukipata wazee kama nyinyi mnaotupatia madini, saa nyingine hatuachii hivi, tunataka tujue vitu vingine hata kidogo nje ya sports. Unajua kuna kitu fulani ambacho ningependa pia audience wetu waelimike kidogo. Ulidokeza kidogo kuhusu mgawanyiko wa province na nini zilikuwa zina work vipi miaka ya zamani. Nafikiri japokuwa ni nje kidogo ya topic tunaongelea leo ya riadha ya profession yako, lakini madini ambayo unajua saa nyingine vijana wadogo ni vizuri waelewe ili hii history isipotee hapa katikati. Ni kweli hao machampion ambao waliwakilisha taifa hili walikuwa wanatoka kwenye haya majimbo wa 8 ambayo walikuwa na hizi zile wanaita 80 provinces ambayo ilikuwa ni wakati wa ukoloni na
baada ya ukoloni. Kwa mfano Pwani, Coast Region ilikuwa ni Dar es Salaam, Kibaha na Morogoro. Sasa na makao makuu yake yalikuwa ni Morogoro. Okay. Kule Boma Morogoro kule ndio ilikuwa makao makuu mpaka leo. Na tena mpaka leo ile barabara inaitwa Boma Road inapanda kule kwa RDD kwa RC ipo. Alafu kulikuwa na hiyo ni province moja ambayo ni jimbo moja. Twende kwenye Tanga ilikuwa Tanga tu. Tanga hivyo kama ilivyo na wilaya zake. Alafu kulikuwa na Northern Province. Northern Province ilikuwa ni Arusha na Kilimanjaro. Lakini wakati wa Arusha hajagawanyika kwa hiyo tu. I'm talking about the clear 8 provinces of Tanganyika. Sawa. Northern Province ilikuwa ni Arusha na Kilimanjaro na makao makuu ilikuwa ni Moshi. Okay. Kwa hiyo ukijenga nyumba yako kule au sijui kama ni umefanya driving license sijui na nini, kuna unataka kuja kupata license utakuja Moshi. Sawa. Alafu kulikuwa na Central Province, jimbo la kati ambaye ni Dodoma na Singida. Makao makuu Dodoma. Okay. Fanya mambo yako huko, lakini unapokuja kupata kama ni leseni au nini utakuja Dodoma. Haya, kulikuwa na West Lake Province. Tabora, Shinyanga, na wapi na wapi. Makao makuu ni Kigoma. Okay. Hiyo ni West Lake Province. Unakuja Lake Province ambaye ni Kagera. Unakuja Mwanza na Mara. Makao makuu Mwanza. Hata ile PC alikuwa anakaa Mwanza. PC unajua kwa leo ndio nani? Bado itakuwa PC kwa leo ndio RC. Okay, leo. Wakati yule rule alikuwa anaitwa Provincial Commissioner. Okay, ambapo sasa ndio Regional Commissioner. Hii ni system ya Uingereza. Kama unakaa kule ulizie, hii ni system ya Uingereza. That was Lake Province. Now we go to the Southern Highlands Province ambayo ilikuwa ni Mbeya, Iringa. Makao makuu Iringa. Okay. Unaenda kwenye Southern Highlands Province. Unakuta ile mikoa yote ya kusudi Lindi, Mtwara, Ruvuma. Hiyo ilikuwa ni mambo ya Songea. Makao makuu ya Songea. Okay. Interesting. Unajua vitu kama hivyo ni vizuri vijana wajue tulitokea wapi. Mpaka leo ukinipa ramani ya Tanganyika kwa sababu ni kitu nilikisoma na nikachora nikiwa primary, utatugawia hizo province nane kama zilivyo hapa kama zilivyo bila kukosea. Sawa. But that is more of educational. Kwa sababu hao machampion wakina Juma Ikangaa wanatoka kwenye hizo provinces za wakati. Sawa. Okay. Sasa naona tumecover mileage sana hapa. Sasa mimi nilikuwa pia napenda kusikia ushauri wako. Unajua especially michezo siku hizi naona kama imeshuka sana. Of course football ndio nasikika lakini bado ile football ya zamani bado ilikuwa ni very very good, because unaona kama wachezaji wengi walikuwa ni wazawa wa hapa na tunaweza kugawanya timu nyingi na bado tulikuwa hatuwezi kuwamaliza. Lakini sports hizi zingine naona kama zimeshuka kidogo. Sasa hivi wewe unaweza kuwa na ushauri gani wa ujumla, nini kifanyike ili kwamba turudi pale tulipokuwa? Lakini sio tu hilo, na ushauri mwingine kwa vijana ambao wangependa, bwana mimi nataka one day kama nyinyi ilivyokuwa, one day niwe kama Juma Ikangaa, one day niwe kama Philbert Bayi. Ni ushauri gani ambao pia unaweza ukawapatia watu ambao wako enthusiastic kama? Mimi ningelipenda ni shauri Baraza la Michezo. Sawa. Wizara ya Elimu, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndio. Wafanye kazi concurrently.
Yaani tunataka hatutaki lile somo la michezo lazima la PE lirudi shule. Sawa. Physical education and sports vinaenda pamoja. Virudi kwenye mashule. Kule ndio kwenye kitalu cha wanamichezo wote. Lazima waanzie kule. Wahakikishe kwamba kuna miundombinu ya uhakika ya michezo yote. Ndio. Wahakikishe kwamba vifaa vipo. Kutokana na ages categories za wale wachezaji. Wale wachezaji ndio. Wahakikishe kwamba kuna wataalamu wengi wa kufundisha hiyo michezo kule. Ndio njia mojawapo itakayosababisha michezo hii mingine isikike. Ndio. Unajua mchezo wa mpira wa miguu hata hapo mbele ya ofisi yako kule. Jioni unaweza kukuta vijana 2 3 wanacheza mpira. Lakini ukimbia atakimbia wapi? Hamna. Kwanza lazima kwamba ujue kwamba team sport kama ilivyo football is a great puller. Yeah. At the same time is a great pusher. It's a great puller pale mnapokuwa mmefanya vizuri. Ndio. Mkifanya vibaya sikia yale malalamiko. Huyu hatufai. Atoke leo hii. Yeah, I know. Wamesahau kwamba je, matayarisho yamefanyika? Kwa hiyo na sisi mimi nashauri hizo wizara zifanye kazi kwa pamoja. Wakae pamoja. Haya niliyosema kwamba vifaa, wataalamu wa kutosha na iwe ni lazima. Lile somo wakati ule mimi nasoma pili ilikuwa lazima, yani unataka utaki. Yeah. Kwanza ukitaka kufeli. Au hata ukitaka hata kwenda sijui sekondari au middle school au wapi, lazima ucheze. Uwe kwenye upii. Walimu wanaweza wakakuchukua. Wakasema huyu anatofaa kwenye michezo. Kwa hiyo tumchukue huyu michezo na elimu kule, tutamsaidia tu. Leo ni kweli. Haipo. Imeenda wapi? Hapo sasa. Leo ni tofauti sana. Watu wanataka waseme fizikia, kemia, biolojia, English medium. Sijui English medium aje awe daktari afanye nini? Shule inakuwa tu kwenye kagorofa hapo, lakini hata kwa chapina wamesahau kwamba hiyo sekta yani kugurumu hao wachezaji kutoka ngazi ya chini kabisa. Huku ngazi ya juu sio sehemu ya kuja kufundisha basics. Eti kona inapigwa hivi. Sijui penalty itakiwa kuanzia kule. Huko. Wewe uko Uingereza. Wale wachezaji zile timu si wanatoka nyumbani kwao. Exactly. Lakini hapo watu wanachukua hoteli, wale wachezaji wanakaa mle ndani. What for? Wastage of money. True. Lakini yule anatoka nyumbani kwao kwa sababu anajua alishafundishwa na anajua wajibu wake ni nini. Sawa. Huo ushauri nafikiri umesikiwa na ukifanywa kazi nafikiri tutarudi pale tulikokuwa. Ile sera ya elimu na michezo lazima yani lazima itafsiriwe vilivyo ili watu waelewe. Sawa. Ni vipi unataka kusherehekea ushindi wakati yule unayemtegemea akakuletea ushindi hujamtayarisha? Kwa kifupi nikwambie kwa Kiingereza. Umemlet down tayari. Kwa kifupi nikwambie the will to win is nothing without the will to prepare. Sawa. Usitegemea kushinda wakati yule unayemtegemea akakuletea ushindi hujamtayarisha. Ni ngumu sana. Okay. Sasa mimi kwa msisitizo tu zaidi nilikuwa napenda Tanzania tuendelee pale tulikokuwa, kinara wa michezo, sio mchezo mmoja lakini michezo yote. Na tutafanyaje? Ushauri ndio huo wa ambao umekuja hapa kwa kakaangu Juma Ikangaa. Sasa appeal nyingine ambayo ninayo na always huwa napenda kuiweka kwenye kipindi hapo tunakuwa naongea kwamba watu kama hawa kina Juma Ikangaa ambao wame live the talk, ni vizuri sana kuwatumia sababu wana experience, wana madini, wanaweza kutufikisha kwenye next level.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa approach na kusema bwana mzee, hebu kaa na sisi hapa, utuambie machache, nini hapa tufanye, unafikiri wapi tumepungukiwa. Tusiache talent kama hizi zikae tu nyumbani badala ya kuzitumia vizuri ili kwamba ziweze kutoa mchango kwenye hii sekta ya michezo. Kwa hiyo hiyo ni appeal kwangu, na kakangu hapa Juma Ikangaa anapatikana kiurahisi sana, yuko tu hapa Dar es Salaam na kontakti zake, hata sisi ukituona 80s Vibe Media you'll get it, lakini anatakiwa kukaa pale jikoni ili kutoa ushauri nini kifanyike. Kakangu, nimefurahi sana umekuja kuongea na sisi siku ya leo. Sasa kama kuna chochote unataka kumalizia nacho kabla tujafunga, you can go ahead. Ningelipenda wote ambao walikuwa wanatusikiliza kwenye hiki kipindi, tumeongea mambo ya kujenga. Na kama kweli tunataka kujenga, basi haya tuliyoongea na wale ambao ni wapenzi wa michezo, basi na wao wanaweza wakaisupport michezo hii kwa namna yote ile. Unaweza ukanunua vifaa, ukapeleka TFF au timu yoyote unayoipenda, hasa ngazi ya chini. Sawa. Hasa ngazi ya chini. Na pia ninapenda hasa wabunge, madiwani huko chini, ambako ndio kuna vijana wengi wamekaa idle. Badala ya kuachiwa kaa idle, wanaweza wakatafuta. Kuna makochi wale hata kuelekeza tu, hata kama hana certificate ya coaching, lakini aliwahi kucheza, ana idea. Kwa hiyo yeye ni rahisi kuimpart ile knowledge kwa ile mchezaji. Lakini atafanyaje kama hana vifaa? Kwa hiyo wale watu wenye uwezo, wenye kununua vifaa na tafuta facilities zingine zozote, basi wazipeleke sehemu zinazohusika, hasa madiwani, wabunge, mawaziri. Lazima wakazanie hayo maeneo ya michezo kwenye maeneo yao. Kama tunataka kuja kupata machampions kama wakina Juma Ikangaa. Mimi najua tumelelewa katika misingi mizuri ya kukimbia, ndio maana tukawa Maumiseta, mnakwenda Shimuta. Shimuta sikwenda. Ukwenda? Hapana. Okay. Mimi nimeseta mashindano ya riadha ya taifa, mashindano ya majeshi moja kwa professional. Sasa hata Shimuta na yenyewe sijui ilisha wapi. Jamani, wapenzi watazamaji wetu, ushauri nimeupata, na kwa kweli nimefurahi sana kwa kukaa na kakaangu leo kuongea. Tumeongea mengi sana na nimejifunza mengi leo kutoka kwake, na naamini na nyinyi watazamaji wetu mmeenjoy sana hii conversation. Kwa hiyo sasa mimi ninachoomba tu ni continue to like, subscribe and comment, put that notification in kwamba next time we bring someone else, you'll be the first one to know. Kakaangu Juma Ikangaa, nashukuru sana kwa kufika kwenye kipindi chetu, na tumeenjoy sana kuwa na wewe asubuhi leo. Asante sana. Asante.